بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والشكر له على جزيل الإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه السادة الأعلام. أما بعد. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Sheikh Nuruddin Kishki, mwenyekiti wa shughuli hii, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa mzee wetu Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Awadi, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, Mheshimiwa wageni wote kwa ujumla mliohudhuria, mashekhe mbalimbali, wanazuoni mbalimbali, kina baba na kina mama, na watambua wote waliotajwa mwanzoni katika utambulisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Al-Maida, anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Leo tumekusanyika katika namna ya kushangaza ulivyojaa uwanja na namna niliyosikia huko nje watu wanavyotazama tukio hili la kusomwa Qur'ani tukufu. Basi nimpongeze Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali, rafiki yangu, na nimpongeze vile vile ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki kwa kuandaa maandalizi makubwa haya, lakini kwa ubora wa kusimamia mpaka kufikia katika hali hii yenye kupendeza ambayo sisi kama Watanzania au Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, hili ni tukio ambalo linatunyanyua sana. Ilikuwa huwezi kwenda mahala au ukipata nafasi ya kwenda mahala ukatajiwa Tanzania kwa sifa kama hii, lakini sasa ukienda nje mahala popote utatajiwa tukio hili na utaona alama ya anayekutajia namna alivyopendezwa na mkusanyiko kama huu na usimamizi kama huu. Ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir, nakupongeza kwa jambo hili, linajulikana dunia nzima. Mimi mwenyewe binafsi sijapita mahala isipokuwa moja ya sifa ninayosifiwa ni tukio hili. Mwenyezi Mungu akupambe zaidi wewe na ndugu zako na jamaa zako waliokuzunguka. Kwa ufupi wa maneno, tuitumie sana nafasi hii Waislamu, tuitumie sana kuzingatia Qur'ani, tuitumie sana kuyatumia yaliyo ndani ya Qur'ani ili faida ya jambo hili irudi kwetu sisi. Lakini pia ni fursa kubwa sana kwetu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutupatia
baraka, lakini akaendelea kuimarisha amani na utulivu uliopo katika nchi yetu. Na alama ya kukubaliwa ni kule kutangulia neema ya kwanza ya mvua, waja'alna min alma kulla shay'in hayy. Neema ya kwanza imetangulia ya maji ya mvua, imenyesha kama ishara ya kwamba jambo hili ni kubwa, na neema kubwa inakuja ya kusomwa Qur'ani na kuonesha kwamba jambo hili limekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tumuombe sana katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atupe kheri za mwezi wa Ramadhani, atupe baraka katika nchi yetu, atupe neema katika nchi yetu kwa baraka ya Qur'an. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.